kiendelea baadaye inatofautia sasa hivi ni wasifu wa moja kati ya wasifu wakuu wa kiendelea leo Sayyid Saeed Akhtar Rizvi msalimu na mtume الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين مشميوا شيخ عبد الله ناصر وهشميوا مولانا مشيخ waalimu, maustaz na mubalighina. Ndugu wageni waalikwa na ndugu zangu wote mliohudhuria hapa leo hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amirul Mu'minin Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wassalam anasema katika Nahjul Balagha usemi 147 akimwambia Kumail, ewe Kumail, wameangamia wenye kukusanya mali ingawa wapo hai, wakati maulama watabaki milele dhahiri kwa dhahiri, miili yao haipo, imepotea, wakati asari zao bado zitaendelea kuwepo katika nyoyo. Ni vigumu sana kwangu mimi kuzungumza kuhusu baba ambaye alikuwa mtu maarufu miongoni mwa wanachuoni wa Kishia ulimwenguni. Najiuliza, je, nizungumze kuhusu yeye kama mwandishi mcha Mungu au khatibu wenye kuwajibika, mwanachuoni wa kweli au mubaligh mwenye kujali, maalim na mkufunzi mshauri, mtu ambaye hufanya kazi na kuhimiza utoaji wa sadaka wazi na kwa siri. Je, nizungumze kuhusu unyenyekevu wake au kuhusu unyofu wake, ucheshi wake au uimara wake katika nizamu, ushujaa wake katika kusimamia haki ya Ahlul Bayt alayhi salatu wassalam? Ari yake na nguvu zake za kukabiliana na matatizo na kujisalimisha kwake kwenye utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika mkabala na masaibu. Alikuwa baba mwenye mapenzi, hali kadhalika kama chanzo cha msukumo na mwongozo kwa watoto wake katika hatua zote za maisha. Katika kipindi cha miaka ya 1552 hadi mwaka 1554 alikuwa mwenye kuhusika katika upatikanaji wa mali na umiliki wa mali za wakfu za kijiji cha nyumbani kwake Gopalpur, Bihar, India, ambazo zilitaifishwa na serikali ya India baada ya uhuru mwaka 1447. Hatimaye alifanyikiwa kuzipata mali hizo, na alhamdulillah mpaka leo hii hizo mali za wakfu zipo, hazijauzwa. Aliwasili Dar es Salaam mnamo tarehe 10 Disemba mwaka 1959 na alipokelewa hapo bandarini na Alhaj Muhammad Dirani pamoja na Mzee Fidausen Abdullah Hamir. Na kutoka siku hiyo baba na Mzee Fidausen Abdullah Hamir wamekuwa pamoja hadi kifo chake. Baba ameandika zaidi ya vitabu 125 juu ya mada mbalimbali, kuanzia teolojia mpaka ulinganiaji wa dini, sheria na maadili, historia
tafsir na hadith. Vile vile alikuwa mtunga mashairi kwa lugha ya Kiurdu. Uandishi wa wasfu wa maulama. Ameandika vitabu kwenye lugha za Kiingereza, Kiurdu, Kiarabu, Kiswahili na Kifursi. Hivyo ni vitabu ambavyo vimeshachapishwa. Wakati anafariki alikuwa anajishughulisha katika kuandika vitabu vitatu kwenye lugha ya Kiingereza, Kiarabu na Kiurdu ambavyo muswada wake aliukamilisha. Pamoja na kuandika vitabu vitatu hivyo, alikuwa anaendelea kufanya tarjuma kwenye lugha ya Kiingereza kutoka Kiarabu, tafsiri ya Qur'an, Al-Mizan fi tafsiri al-Qur'an ya Allama Tabatabai. Kati ya hivi vitabu vitatu, kitabu alichokuwa akiandika kwenye lugha ya Kiingereza kuhusu historia ya Kishia ulimwenguni, alimaliza muswada na kukikamilisha wiki mbili kabla ya kifo chake. Vitabu hivyo vitatu, kutokana na sababu zisizozuilika, hadi leo hii havijaweza kuchapishwa. Kitabu cha Kiingereza cha historia sasa tayari kimeshafanywa typesetting na kina kurasa zaidi ya 1100. Kwenye utangulizi wa kitabu hicho aliandika kwamba historia hii ni kuanzia kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hadi mwaka 1998. Tunaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa Ahlul Bayt alayhi salatu wassalam. Atupatie taufiki ili tuweze kufanikisha kuchapisha vitabu hivyo. Vitabu vyake vimetarjumiwa katika lugha 22 ikiwemo Kijapani, Kigujarati, Kiindonesia, Kithai, Kibarmiz, Kiurdu, Kihindi, Kikashmiri, Kisindi. Lugha nyingine ni Kifursi, Kiswahili, Kihausa, Kishona, Kiitaliano, Kifaransa, Kiswedish, Kituruki, Kibosnia, Kiarabu, lugha ya Kiholanzi na nyinginezo. Nitaje kitabu kimoja mahsusi kinachoitwa Imamu. Uimamu na wasii wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dr. Khalil Tabatabai, mjukuu wa Ayatullah Sayyid Mohsin al-Hakim alayhi rahma, alimwambia baba kwamba kitabu chake juu ya uimamu na vitabu vingine juu ya usule din vimetosheleza masuala yote muhimu katika lugha nyepesi ya Kiingereza, na ni lazima ifanyike juhudi vipatikane katika lugha ya Kiarabu. Hivyo basi baba akachukua yeye mwenyewe jukumu la kutarjimu kitabu cha uimamu kutoka lugha ya Kiingereza kwenda lugha ya Kiarabu. Na hicho kilichapishwa na Dr. Khalil Tabatabai kupitia taasisi ya Imam Hussein Foundation Beirut katika mwaka wa 1999. Mpaka sasa vitabu zaidi vya Kiislamu vimetarjumiwa kutoka lugha ya Kiarabu kwenda lugha nyinginezo. Lakini kitabu hiki ikawa ya kwanza kuandikwa kwa Kiingereza kisha kutarjumiwa kwenda kwenye lugha ya Kiarabu. Katika mwaka wa 1972, 1973 alipokuwa London, Uingereza, alishirikiana na Hujjatul Islam wal Muslimin Shahid Sayyid Muhammad Mahdi al-Hakim na Hujjatul Islam wal Muslimin Sayyid Muhammad Bahrul Ulum, na wakaanzisha taasisi ya World Ahlul Bayt Islamic League wa Abil. Katika mwaka wa 1988 alisaidia kuanzisha hauza ya kwanza huko Marekani ya Kaskazini, na ikaitwa Hauza Ilmiya Waliul Asr katika mji wa Madaina, New York, Marekani. Bwana Alhaj Pierre Alishuji, maarufu kama Pierre Alianuzu, kipindi hicho alikuwa mwenyekiti wa Bilal Muslim Mission of Tanzania na vile vile mwenyekiti wa Koja Shia Ishnashri Jamaat ya Dar es Salaam.
katika hotuba yake mnamo tarehe 23 mwezi wa 6 2002 kwenye khitma ya baba alisema, Jamaat iliandika barua kumuuliza maswali kwa Ayatullah Uluzma Sayyid Ali Hussein Sistani, Allah subhanahu wa ta'ala amongezee umri pamoja na afya. Ayatullah Sayyid Sistani akajibu, kati yenu yupo Allama Sayyid Saeed Akhtar Rizvi, maswali kama hizi muulizeni yeye na majibu yake ni sawa na majibu yangu. Itavutia sana ikiwa nitasimulia tukio moja muhimu linalomhusisha Bwana Mahmud Kishunga. Bwana Mahmud Kishunga alikubali ushia mikononi mwa baba na ndani ya siku 10 tu alipata ajali iliyosababisha kuvunjika kwa mguu. Alilazwa katika hospitali ya Muhimbili mjini Dar es Salaam. Kitanda kinachofuatia cha Bwana Mahmud Kishunga, alikuwa amelazwa mgonjwa mmoja ambaye alikuwa anatembelewa na mchungaji wa Kikristo. Mchungaji huyo alikuwa ni mzungu. Ilikuwa ni kipindi hicho ambacho kitabu cha kwanza kwa lugha ya Kiswahili kilichochapishwa na Bilal Muslim Mission of Tanzania kwa jina la kitabu cha sala. Baba alikuwa anamtembelea Bwana Mahmud Kishunga kila siku. Katika siku aliyomtembelea baada ya kuchapishwa kitabu hicho, baba alimpa Bwana Mahmud Kishunga nakala moja na akamwambia akisome wakati akiwa hapo hospitalini. Siku iliyofuatia wakati yule mchungaji alipomtembelea mgonjwa wake, alikiona kitabu kile kando ya kitanda cha Bwana Mahmud Kishunga. Kwa ruksa yake, mchungaji yule alichukua kitabu kile na kukipitia kwa haraka haraka. Na kutokana na ilivyoonekana, alielewa kwamba hiki ni kitabu cha Waislamu wa madhehebu ya Shia. Hivyo alimuuliza Bwana Mahmud Kishunga, wewe ni Shia? Mahmud akamjibu, ndio. Mchungaji alisema, nikuulize swali? Mahmud akajibu, niulize, lakini ingawaje nina wiki mbili tu tangu niwe Shia, kwa hiyo sina ujuzi wa kutosha kuhusu ushia. Mchungaji akasema, nyinyi mnaamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa kipenzi sana wa Mwenyezi Mungu? Mahmud Kishunga akajibu, ndio. Mchungaji akasema, Shia mnaamini kwamba Hussein alikuwa mjukuu kipenzi cha Mtume ambaye ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu? Mahmud akajibu, ndio. Mchungaji akasema, kama hivyo ndivyo, basi kwa nini Mungu hakumsaidia Hussein wakati anauliwa kikatili pale Karbala? Hii inaonyesha kwamba mtume wenu Muhammad hakuwa mtume mpenzi wa kweli wa Mungu. Vinginevyo Mungu angemsaidia Hussein asiuliwe kikatili kiasi kile. Mchungaji aliendelea kusema, kwa mfano mimi na wewe ni marafiki sana, na kama mimi nikiona mjukuu wako anapigwa barabarani, mimi ni lazima nitamsaidia. Mimi lazima nitamsaidia zidi ya wale wanaomshambulia. Na kama sikufanya hivyo, mimi nitakuwa sikutimiza wajibu wangu wa urafiki baina yetu sisi. Baada ya kunyamaza dakika chache, Mahmud akamjibu yule mchungaji, mimi nakuambia hivi, ikiwa yule Mungu aliyeshindwa kumsaidia Yesu ambaye ni mwanawe mpendwa wa pekee, atawezaje kumsaidia mjukuu wa Mtume? Allahumma salli ala Muhammad. Yule mchungaji akaondoka huko akisema, wewe matata sana. Itakuwa vizuri nieleze machache kuhusu marehemu Bwana Latif Ali wa Guyana. Bwana Latif Ali ambaye ni mwenyeji na mzaliwa wa Guyana alikuwa ni sunni. Bwana Latif Ali alikuwa mwalimu kwenye shule ya sekondari ambayo ilikuwa ya taasisi ya kisunni. Bwana huyu alikubali kuwa Shia mikononi mwa baba kwa njia ya mawasiliano ya barua. Hii ni kipindi cha mwaka 1970 hadi 72.
akawa ni Shia wa kwanza huko Guyana. Baada ya hapo akaendelea kufanya kazi ya tabligh ambapo alifanyikiwa kuwasalimisha watu kama 450. Ndugu wa Islam, nasema alifanyikiwa kuwasalimisha na sio kuwasilimisha, kwa sababu walikuwa washasilimu lakini hawakusalimika, walipokubali ushia ndio wakasalimika. Bwana Latif Ali katika barua yake ya rambirambi kwenda kwa watoto wa Allama marhum Sayyid Akhtar Rizvi aliandika kama ifuatavyo: mpenzi wetu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, mtu ambaye amekufundisha wewe ni baba yako. Si chochote bali ni shukrani ndogo kusema kwamba Sayyid Saeed Akhtar Rizvi ni baba wa Mashia katika Guyana. Katika barua yake hiyo Bwana Latif Ali anaendelea kusema, miaka 32 iliyopita, kwa sasa ni miaka 43. Miaka 32 iliyopita kulikuwa hakuna Shia katika nchi ya Guyana na katika nchi jirani zake. Hapa watu walikuwa wakisimulia ngano za kiovu kwamba Shia wanaamini kwamba malaika Jibril alifanya makosa na akapeleka wahii kwa mtu asiyehusika. Kwa bahati nilisoma kijitabu The Eternal Miracle. Kijitabu hiki kililetwa Guyana na hujaji mmoja ambaye hakubakisha neno katika kunionya kwamba kijitabu hiki ni kizuri sana lakini kimeandikwa na rafzi kafir. Akili yangu ya kiutafiti kanifanya mimi nisome zaidi, na hivyo nikawasiliana na mchapishaji, wakati huo ni kikundi cha ndugu wa Kiislamu, baadaye World Organization for Islamic Services, WOFIS wa Iran. Walinitumia kitabu kwa jina Islam cha Sayyid Saeed Akhtar Rizvi, pamoja na barua inayonielekeza kwamba maswali yote yatajibiwa na Sayyid anayeishi Tanzania. Anaendelea kuandika Bwana Latif Ali, punde nilitambua ni jinsi gani nilivyokuwa mbumbumbu kiasi cha kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawajibika juu ya vitendo vyangu. Kadhalika niliona ni kwa kiasi gani hapo kabla tulidanganywa kuhusu Imam Ali alayhi salatu wassalam. Hapo sasa ilikuwa ni juu yangu kuamua, je, nifuate nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam au nibakie hapo nilipo. Sayyid Saeed Akhtar Rizvi alinipatia majibu moja baada ya jingine, kamwe bila kuchoka, wala hakuwa mkali kiasi kwamba nilikuwa nauliza maswali ya kijinga. Enyi ndugu wapenzi, na kukumbusheni, kama mtu hajapata nuru ya Ahlul Bait alayhi salatu wassalam, unafika wakati fulani mtu huyu anauliza maswali yasiyostahiki. Kwa hiyo huchukua muda kwa mtu huyo kulitambua hili kwa ukamilifu. Anaendelea kusema Bwana Latif Ali, kwenu nyinyi ndugu zangu nawaambia, wengi kati yenu huchukulia mambo kirahisi. Wengi kati yenu huchukulia mambo kirahisi tu kwa vile wamezaliwa katika nyumba za Kishia. Wengi kati yenu huchukulia mambo kirahisi kwa vile wamezaliwa katika nyumba za Kishia. Lao mngekuwa mmepotea katika pori, mngelitambua mwanga wa mwongozo. Fikiria mazingira yetu tunayoishi. Watu waliovaa nusu uchi, muziki unaunguruma kila sehemu, uongo na mzaha kuhusu Shia ni jambo la kawaida. Kwa hiyo basi, kumtoa mtu mmoja kutoka katika kundi kama hili kwa kweli ni mafanikio makubwa makubwa mno. Na muasisi wa hili si mwingine bali ni Allama Sayyid Saeed Akhtar Rizvi. Ulikuwa ni mwanga wa Sayyid Saeed Akhtar Rizvi ambao ulituongoza sisi kutoka ndani ya giza la msitu mnene na kutuonyesha nuru ya Ahlul Bait alayhi salatu wassalam. Bwana Latif Ali anamaliza kwa kusema, sisi hatujivunii, bali kwa hakika tunasema kwamba ni watu kama mimi ndio wanaoweza kumwelewa Sayyid Saeed Akhtar Rizvi, kwa kuwa wao wamechukua mwanga huo kufikia nuru ya Ahlul Bait alayhi salam.
Ndugu zangu Waislamu, katika kuhitimisha ni lazima niseme kwamba wanafunzi wa kwanza wa Kiafrika wa Allama marhum Sayyid Saeed Akhtar Rizvi ni hawa wafuatao: marehemu Sheikh Muhammad Ali Ngongabure, marehemu Sheikh Ali Ngonda, marehemu Sheikh Suleiman Juma Mahanaka, Sheikh Harun Pingili, Sheikh Abdullah Saif na Sheikh Muhammad Mtulia. Watano kati ya hawa wa sita walikubali na wakawa mashia. Lao si mashekhe hao, kazi ya tablighi ya madhehebu ya kishia kuwafikia wa Afrika isinge kuwa kama ilivyo leo. Ni muhimu sana pia na wao kuwakumbuka. Mwisho, kwa niaba ya familia ya baba, natoa shukrani zetu kwa walioandaa hafla hii ya leo. Asanteni sana, shukrani. Wa akhiru da'wana wa alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Sayyid Rizvi kwa kutupatia wasifu wa baba yake. Taban, kwa sisi kizazi kipya ni vitu ambavyo vinatusisimua na vinatutia nguvu kujaribu kuiga mifano ya watu wakubwa kama hawa.